الله وبعد اليوم تاريخ 14 mwezi wa 11 2021 nitakuomba kakaangu kwa heshima naomba Allah subhanahu wa ta'ala akupende na kumalizie shida zako nitakuomba usambaze kwanza hii habari kwa mtu yoyote muislamu yoyote asiye muislamu na muislamu wote wenye sura islamu na waislamu wenye wanaishi bwera kabla haujafanya lolote kwa sababu habari ni za muhimu sana kwa sote watu makosa makubwa kaka yangu muislamu ndugu yangu muislamu ni makosa kutoa habari mti mtu fulani muislamu fulani amejeua hilo jambo hilo ni likubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo nilizito sana kulizungumza na mimi tangu mwanzo sijawahi kuzungumza kwamba mtu fulani kajeua kwa sababu ya kitu fulani nilizungumza kwenye clips zangu ama kwenye video zangu nilikuwa nikisema kwamba nilipata habari eti kuna mtu fulani alijeua lakini yeyote mwenye alitoa habari hizo kwamba mtu fulani alijeua amefanya makosa makubwa minal akbarul kabair kwa sababu hiyo mambo tunayaachia walimu wa sheikh washekhi wanatafuta wanafanya utafiti wafahamu kwamba je alijeua ama wewe hauna authority ya kutoa habari kwamba mtu fulani kajeua watu wengi wana roho mbaya watu wengi hawatupendi kesho Suleiman Malik wa a'udhu billahi min dhalik niezi nikapewa sumu fas fulani alafu huyo mtu ambaye amenipa sumu akatoa habari kwamba Suleiman Malik kashajeua Kwa hivyo ndugu yangu wa Islam, nitawaomba kabla haujatoa habari, fanya utafiti kwanza, kabla haujatoa habari. Wakati habari zinawakujia, fatabayanu, mufanye bayani, mutafute. Alafu piga picha kaka yangu, dada yangu, jeulize, ikiwa kama habari ambazo umetoa eti mtu fulani kajeua kwa sababu fulani. Ikiwa kama ni uongo je, utafanyaje? Utamtafuta kaburini umombe msama, kufanya ufahishi. Alafu watu wengi mtu wote ambaye amefariki, mtu wote akikufa ama mimi nikifariki, ikiwa kama unajua upungufu wangu ama nilikuwa mwizi nikawa mzinifu, hayo mambo hawezi kuyazungumza baada ya kifo changu. Inabidi tunazungumza mambo mazuri. Mvie mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye hadithi, mtu akiwa amefariki, mumzungumze mambo ambayo ni mazuri kwake, mumzungumze mambo mema bila mabaya. Ndugu zangu Waislamu, in tanbihi. Naapa tanbihi. Kwa dada zangu wa kazangu ambao wamezungumza maneno mengi kuhusu ndugu zetu ambao Allah anakuja na wachukua. Wengi, si wa kwanza, wengi wanazungumza mambo ambayo hawajui. Kama haujui jambo achana nalo. Al-kalam kadawa idha aktharta minhu qatala wa idha aqlalta minhu nafa' kama qala Sheikh. Allah anasema Sheikh mmoja anasema kwamba maneno haya ambayo tunazungumza ni kama dawa. Na ukizungumza mengi ya uongo ukazungumza maneno mengi yatakuwa bure, utafungwa bure. Waidha aqlalta minhu nafa' na tukiyapunguza tukiyafanya kuwa ni mazuri nafa' yatakuwa na manufaa. Hivyo ndugu zangu wa Islam, tuachane na mambo ya kusikiliza kila wakala. Mimi niwaambia kwamba habari zinapita kwamba mtu fulani kajeua. Sijasema mtu fulani alijeua. Unatoaje alafu watu wa kuninbox ndugu zangu usiongeze kuninbox mtu yoyote kwa sababu napata inbox mengi kutoka Saudi kutoka watu wenyewe wako huko Warabuni wasichana wanipa habari zingine sijawaomba habari zenu mji wetu mmeshauharibu sasa hivi watu wanajua ti mji wa Bwera ni mji wa maneno na mimi ugambo Ndugu zangu tujiepushe hali ya kuharibu mji wa Bwera ni mji wa Kiislamu mji ambao tumekuwa sote tuko waislamu wazee wetu ni waislamu hata zamani mtu hata kama amefariki amejeua zamani tulikuwa hatuwezi tukasikia report kwenye kilio kama hiyo lakini report kama hiyo haibizi katolewa tupate kwanza utafiti baada ya utafiti tujue ukweli kwanza mtu ametoa report kama hiyo kweli ndugu zangu Hivyo naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe fahamu na atupe upendo wa dini yetu na atupe kupenda dini yetu na kuifuata. Hayya